Kama nimesoma sana. Nilisoma mpaka nikafika. Sina kazi. Nilisoma mpaka nikafika mahali penye maandika. No school heading. No school heading. No school heading. Mimi kitu nilifanya. Wakati nilifika penye masomo inafikanga mwisho. Mimi kitu nilifanya, nilisarenda. Nikaingia kwa mjengo. Siruto usarenda ukuje huku uvuke kuku zako. Tutakubeba mayai. Tutanunua mayai. Sarenda. Kama si hivyo, anza kuvuta kinduku. Vuta bangi itakupea akili ya kuongoza. Kama ona. Hakisha moja hapa ndio. Anachukua mtu kama kindiki. Kindiki unaweka sasa. Amefutwa, huyu amefutwa. Amemeza sauti. Certificate. Mtu amemeza sauti unamweka kwa security. Aweke Matiang'i wa ministry. Anachukua mzee, anamweka kwa education. Anaitwa nani? Machoko. Machoko. Ezekiel. What is that? Chukua mabasenga kama Matiang'i. Ndio huyo. Matiang'i ndio ungechukua waweke kwa hizo kazi. Bwana ananyima Matiang'i kazi. Matiang'i ametoroka Kenya. Matiang'i ni mtu wa kutoroka Ruto. Matiang'i kuja Kenya, sisi wananchi tumekuchagua kabla hujauliza. Na tumesema mapema. Hello. Na nani ya usiku na heri hata Matiang'i liko huyu. Hello. Huyu jamaa. Huyu mama umweka huyu. Naenda atunge kwa chako. Hello. Mama. Babu Owino, asante sana kwa mambo yote unafanya. Makofi kwa Babu Owino. Jamazeni kidogo. Babu Owino, ama aje Musupa. Piga makofi kidogo. Hii watu pande hii wapige makofi. Babu Owino. Sijui wako pande gani hii watu. Watu. Sema hivyo, wataenda kumutafuta. Watu wana, huwezi tafuta. Babu Owino ni mwanaume ria. Babu Owino, basari wa mama wamepata wote. Wamepata za bure. Nimesikia mzuri. Amakasisti Babu Owino anatushughulikia. Focus hivyo hivyo. Endelea hivyo hivyo. Babu Owino anatushughulikia. Babu Owino. Mtu akitaja Babu Owino, nasikianga kumkula. Nasikianga ni mkula ama ni mkula. Jaribu tu hivi Babu Owino. Babu Owino. Hakuta yeye ni ajue. Ndio. Tata usiwaza wacha parliament. Hizi maiti zitapeleka State House Tuesday. Ambia yeye. Unasikia wewe? Ambia Ruto hii maiti ziko hapa. Zitapeleka parliament. Hata nikikufa, wadili na watu wako nado. Hii pesa ulipewa kukuja utusaidia Kenya. Ukatika kata ya government ya 10,000. Si watu ambia uko tatu utatusaidia. Hata kazi mtaani hakuna. Kazi mtaani hata kufanya hakuna. Sasa unikwambia wewe ni kama sisi. Wewe pia unahangaika Nairobi. Oya, oya. Bwana ninahangaika. Hata afadhali mtaka wa preso. Hata wazi preso, wewe ni Ruto. Wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi, sio? Eh? Wewe ni mwizi. Mimi ni mkisi. Wewe. Matiang'i. Oya, oya. Oya, oya. Huyu mwanamke. Huyu madam. Mama angu na baba angu hawajui siku yenye nakufa. Wananchi wacha kuogopa Ruto, ni mtu amezaliwa kama sisi. Ndio. Hata na matendo. Hata kituua tushajua penye kifo yake hata kesho. Tafadhali wanaume. Wanaume. Usiogope mtu anapumua kama sisi. Ndio. Kama unataka kutusikiza, sisi wa mama tuko na rana mbaya sana. Tutoe Miri hapa. Sisi tuma serikali tutolee Miri hapa. Sisi tutaki serikali. Sisi hatutaki serikali. Sisi tutoe. Huyu madam akiongea hivyo, si anaongea kwa kupenda kwake. Akiongea mingi hivyo ni kama ni record ama ni redio nini? Ni machungu inamuumiza huyu mama. Ni mademu amekufa wasema wetu. Ni mademu.
Mama alileta mtoto shule asome, ajui sahii mali yako.